We have resolved to appoint Senator James Agri Orengo as the Senate Minority Leader with immediate effect. Mutogolia wali ya nini bugeni ya Senate Moses Wetangula kuhaguroge tulo inikiu ni alunake ODM guatanilo ine ya NASA. Mwaka ukiisha, tukiambiwa na wakubwa wako, county commission na wengine, kwako ndiyo mambo inavanywa, utapotea, tutafute mtu mwingine. Minister wa ugitiri wa adheni, Dr. Fred Matiangi, gotoguli ya filigisheni ya Joy Sheifango County ni ya Kiabu, na kuhitani ya kuhukia urugi wedi ya naonyu wa Johishi. Yo maisha sasa niko nayo, ni heli niludi kwa kanisa ni niwe naendelea na mambo ya Mungu. Mudiru miuli ya wahuli ilumishumare mtuwe mwena wa Meru na kukomadhi vitali ni ya Kenyatta kuhona na kurekeleliyo kuinuka wake mushie. Na sako ya Prestige kuma kaunti ya Naikuru kwa bililio tugata wa mwanya kule ya Thiao kule ya Maratu kuhone Matatu Hostess.